pia mimi sio tu rafiki wa watu wa nakuru mimi pia ni mtu ya nakuru nimesikia nimesikia kuna watu wa mola eh ni moye alvaga moye dimo kwa unako oguito <laughs> eh hapo hapo ndimo fa mimi ni mtu ya hapo hapo albagon kwa hivyo nikiwa na watu wa nakuru najisikia pia niko na watu wa nyumbani nanashukuru kwa kutembea hapa Hustler's mansion nyumbani rasmi kwa naibu wa rais hata ijapokuwa tumeambiwa hapa sio state lodge sijui sio state house na sijui walikuwa wamesikia wapi nani amesema hapa ni state house. tunajua state house iko wapi na huko ndio tunaelekea au sio hii ni nyumba rasmi ya naibu wa rais so na ni nyumbani kwa mahasla wote wa kenya so kama walikuwa wanafikiria ama wanapanga ati watatoa gsu hapa mahasla wasitembee hapa waambiwe hapa ni nyumbani kwa mahasla wote na wataendelea kutembea kutembelea mmoja wao la pili kuna wale wenye wanatuhubiria injili ya shetani injili ya kusema hasla nation ni watu maskini ni mambo ya kuongea mambo ya umaskini tunataka kutuambie hasla nation ni injili ambayo inapea watu matumaini it is a spirit of inspiration not a gospel and a spirit of poverty so wale nasikia jana wakitusomea orodha nataka na nikubaliana na mwheshimiwa murkomen hiyo orodha matiangi ameleta bunge ya mashamba yenye anasema ni naibu wa rais mimi nataka nimuulize sababu alileta tu orodha bunge ukileta kitu lazima ikuwe supported na documentary proof so we expect the parliamentary committee that is being manipulated by matiangi and kibisho will do their work in line with parliamentary procedures They must table evidence ya kuonyesha tunajua sugoi hiyo shamba wanasema ni shamba ya kuku tunajua ni ya deputy president hizo zingine za idc waonyeshe ni ya deputy president kama sio yake watengenezee yeye taitu wampatie agawie mahasla wengine wapate mashamba lakini sio kutumia bunge and we said it yesterday and we will be emphatic matiangi you can abuse the deputy president as much as you want but so long as, as we sit in the national assembly elected by kenyans we shall not allow you to misuse parliamentary privileges to come and insult the deputy president from there we shall not allow you now one letter report watuambie hiyo mashamba ni ya nani we expect that committee will come and visit this official residence hii ni mali ya serikali na ya wakenya hawa maaskari wanasema sijui na ngapi wako hapa wakuje watuonyeshe ni huyu na huyu na majina yao hiyo mashamba wanasema watuambie askari ni huyu namba yake ya kazi ni hii akoe hapa because that is how parliament operates you cannot use a parliamentary process to propagate propaganda and insult people and drive political insinuations kwa hivyo na tunawajua wasikirie hatuwajui mimi nawaambia heshima sio utumwa na kama tumekuwa watumwa wao miaka mingi sasa wajue wale wajinga walikuwa watumwa wameerevuka maswali tutaulizana hayo mambo mnasema tusiongea mashamba mkitaka tuende hapo tuulizane nani wenye mashamba kenya hii hayo tutaongea we we will will open that conversation and we will speak without fear or sio hey. wanasema ati huyu wa rais anafaa kuwa maskini sababu anajiita hasla tunawajua watu wamekuwa mwalimu ya university mwaka juzi kabla ufanyiwa waziri Mutu ya kushika tu na kufunza wanafunzi mwingine pia amefanywa ps sababu mmeingia kwa ofisi ya rais and i i say this without any fear of contradiction because I heard it from none other than president uhuru kenyatta rais mwenyewe ndio alituambia mahali ufisadi imeongoza kenya ni ofisi yake hiyo ofisi ilikuwa na matiangi ilikuwa na kibisho wewe matiangi tuambie ile shamba mumeiba ya wanafunzi rwaraka ukakuja kununua shamba hapa kiserian utuambie hiyo shamba inalindwa na GSU ni ya nani. Waja kusema shamba ya rais yenye alinunua miaka mingi ilipita ni shamba ya kuku unaweza kumdharau sababu ya kuku zake wewe hiyo shamba ya wanafunzi ya watoto umeiba umeibararaa ukauza shamba ya serikali ukanunua shamba kiserian hiyo unalima kitunguu ama wanafikiria hatujui na kitunguu unalima na prisoners watoto wetu wenye mmefunga jela ndio unaleta kwa shamba yako walime yeah. yeah? nitoboe yeah. wewe kibisho tuambie umekuwa mwalimu ya chokaa juzi hapa university hapa kabla mzee wa njohi ya kutoa university akupea kazi kwa serikali ya kibaki umetoka kahawa we, kahawa, alikuwa naishi hapa kahawa sukari nyumba ya bedroom tatu na nusu sasa umejenga nyumba ya milioni mia tano runda ati yenye iko na swimming pool heated, tatu unajenga apartments ya bilioni mbili hapa kahawa west utatuambia hiyo pesa Hey. Hey. kama mko na mashamba mnalima pesa mutuambie kama ni kuongea mambo ya ufisadi tutaongea kama ni kuambiana ukweli tutaambiana kama ni kusema wenye wanalindwa tutasema nani wanalindwa na wanalindwa na nani mali ya nani inalindwa wapi na mkiona yenye inalindwa sana mujue ni ya wizi ukipata kitunguu inalindwa ni yawizi yeah. au sio anatuuritoturagagirua yeah. anatiguo hatutaki tuseme mengi lakini wasitusukume sana sindio wasitusukume sana ni heshima tunawapea lakini wajue heshima sio utumwa na hasla nation ni watu wanataka kujikomboa kutoka kwa utumwa wa wale ambao wamekuwa wakitumia kabila zetu kutufanya sisi watumwa kwa misingi ya ukabila tukiambiwa tufuate huyu kiongozi ndio wakabila yetu sisi tumefuata viongozi na ukabila tumechoka hakuna watu hakuna jamii imeumia kenya hii kuliko jamii yetu ya mlima kenya biashara zetu wewe matiangi umeua zote wenye walikuwa natoa mali china dubai mumesema ni counterfeit mkachoma mali yetu corona ikakuja mukaenda